yao. Ule watoto wako wamekuwa hospitali hatari wamekufa. Tulianza hiyo kazi jana. Yote kwa Yesu. Tumeenda kwa YouTube hiyo leo. Tunaiweka kwa YouTube sasa. Yote kwa Yesu. Yote kwa Yesu. Tunaiweka kwa YouTube. Yote mado elozi na toa sasa. Walio simama, acha kuja kunibariki. Karani wangu uwe tayari na kalamu. Karani wangu uwe tayari. Leteni saka zenu za kuinua mchungaji akaeko smart. Mama Jennifer amenibariki na 200, andika yeye. Mama Kesia amenibariki na 100. Mama Bibi amenibariki na 100. Mama Catherine amenibariki na 100. Speed, my dear. Akarani akabosi pe mu mukorwa kam kamola. Silvano Asanga amenibariki na 50. Uliotenda Mungu Bwana. Jina. Uliotenda. Masi amenipatia mbao, amesema atajaza. Ah baba, uliyotenda. Dancer amenipa 100. Uliyoyatenda kule Galilaya. Uliyoyatenda. Mama Medis amenipa 200. Ah baba, uliyo. Ara amenipa 50. Uliyoyatenda. Uliyotenda. Osangolo amenipa 50. Uliyotenda. Uliyotenda. Rafaeli amenipa 50.